lakini huyu mwanadada sasa hata nishamwambia kuna siku nishamwambia mara si moja mimi nimemfikiria sana na nimekuwa na fikra chafu sana na chafu lakini ni safi sana inakuaje wana mimi ni Todd Bricks and of course boy flani amazing madubi that's my real name and of course leo nataka tuingie kwenye profile picture nipige story na boy wangu flani anaitwa Robert Ouma jamaa ambaye ndo kama ametokea kwenye county 043 tunizungumzia Homa Bay amekuja kupiga hustle yake ndani ya county 047 Nairobi City and of course tuangalie pia apart from that ndo kama tumevuka mwaka 2022 and of course tutakuwa tunaangalia na kitu gani kingine ambacho ndo kama anakiplania huu mwaka but anyway don't forget by the kufuatilizia jamaa ndo kama ko behind the camera kwanza big shout out kwake and of course pale Instagram make sure unamfuatilizia at Pasha Kariuki and of course personally it's Madobi tuna tupige story na Robert Ouma jamaa fulani ambaye alikuwa anapiga news ndani ya Switch TV you pause me you met that Pige na story. Ni aje Roba? Uko chonjo? Uko chonjo bro. Uko well represented. Anashukuru bro kutoka 43 county wanasema. Homa Bay kwenyewe. Kujikutaje Nairobi kwanza bro? Bro, masomo ilinileta, kazi ikaniweka. Okay. Kwa hivyo tunapiga kazi. Tunapiga kazi tu. Sasa mimi nimekuja hapa nataka tupige show fulani. Inaitwa profile picture. Tuangalie profile picture yako kwenye mitandao. Ndo kama inakakaaje. Sasa mimi bila kupoteza time ningependa kujua kama ushawahi kutumia Snapchat. Ah sijawahi bro. Sijawahi. Unataka ujue Snapchat inakaaje? Najua kutoka kwa watu naona vile inakaa, watu wakinionyesha vipi hizo pictures watu wanachukua na videos but mwenyewe sijawahi tumia like sasa. Sijawahi. Acha nitakuuliza hivyo kwa sababu at least uko na knowledge. Ile icon ya Snapchat ile ina colors ngapi? Sijai yo, okay. Snapchat iko na okay siko sure with the numbers but najua tuna ka kitu fulani kana ka cartoon hivi ndio app yake lakini okay. Sijui color bro sawa nataka kujua Robert mwisho kupanda matatu ilikuwa lini juzi kwa hivyo watu naitumia ile lazima bro bado mimi mwenyewe na sijefikia pale nataka so itabidi matatu tu ndio inipeleke. Sasa ni kitu gani wewe unakiangalia kabla hujaingia ndani ya matatu? Sijui kama niko na kitu specific mimi uangalia kabla ningeingia kwa matatu. Bora okay, cha kwanza ni hiyo kama kuna space. Okay. Sema ndio kuna space naweza kazi. Nachukia sana kusimama kwenye matatu. Hivyo tu. Sasa. Celebrity yupi ushawahi kumweka kwenye wallpaper yako ya simu bro? Lakini ni mke wa mtu sahihi. ni mke wa mtu wa kule majuu. Bado namzimia tu kwa dunia nyingine mimi nampenda tu huyo mwanadada. Anaitwa nani? Anaitwa Alicia Keys. Oh, huyo mwanadada mimi namkubali kusema kweli, namkubali. Sasa. Ushajikuta katika event hivi alafu ukawahi kumtamani kazino wako bro, mtoto wa kike? Unataka nichome bro lakini kuna binti tushaienda family gathering. Kasema huyu cousin kweli nimemkubali kama tu sio ukoo. Ningemchinjia vibaya sana si urongo. Sasa tukasema jina lake bro. Eyes. alikuwa anaitwa alikuwa anaitwa Shani. Nisa kuni explainie experience yako ya kwanza kugongwa ukiwa ndani ya Nairobi. Bro, mimi niligongwa na watu waninio. Wenye wanasema, ile box wanasema gani ukweli, gani iko wapi. Bro, a very short story, nikiwa first year nilikuangana. Mimi ni wa kwanza kwenda university kwa familia yetu. So wazazi wangu walikuwa wanataka manze nisiteseke nini. Wanajua kuna bangi but sawa kwa nataka niteseke vile. So kila mwezi walikuwa wanakisha ni kapa zangu 10 ziko ndani. Alafu mtoto mdogo siku anajua fedha zitanipeleka wapi. Nikaingia pale town nikaambia unaweza fanya laptop yeye ukiweka hivi do hivi. Just sema iko wapi na wapi bro. Nidhani walinifanyia kitu hapo na nilikuwa na ndani 30,000 kwenye account ya KCB. Nikaenda hadi nikatoa 15,000 nikawapatia wakaniambia nitapata 30,000. Bro, ilienda hivyo. Mwisho akaniambia sasa umeshinda chukua shilingi 200 ende ulete yogurt kwa ile taskis pale. Nikaenda bwana sikurudi kuwapata hivyo. Walikuwa washachoka.
walitoka hivyo bro. Pole. Tutoke hapo kidogo. Unapenda sana manyumba? Manyumba mazuri, sio nyumba tu bro. Mimi napenda vitu vizuri sana vya hii maisha bro. Sipendi kuteseka. Kwako ni kitu gani hakifai kukosekana kabisa ndani ya nyumba? Ndani ama tu kwenye nyumba ambayo naitaka? Nyumba ambayo unaishi size. Hii iko kwa nyumba lakini it is a feature yenye lazima iko kwa nyumba. Nyumba yote naenda lazima kuwe na balcony. Sasa. Ushawahi kutumia picha ya mtu kunyonga bro? What the fuck? Hapana. Hapana, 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 hapana. Sawa kweli bro. Hapana, sijawahi. Sijawahi. Kuna moja tu nilikuwa namzimia sana nikiwa campus, nikiwa high school, kuna tu mwanadada nilikuwa nimekubali sana, alikuwa na ni msanii na alikuwa anatoa ngoma kali kali, nikajua she's the most beautiful mama nishaiona. So ilikuwa inafika akiimba na pose ngoma yake pale picha inamtoa clear. Nakatu nikistea, unakuwa tu honi kidogo, unasema mambo na kunyonga lakini nayo sijajaribu. Mwanadada ni Avril bro. Okay. Huyo ndo nilikuwa najua huyo ndo binti mwenye dunia tu ilikuwa imemkubali kivyake. Sasa. Unapenda sana muziki? Napenda muziki sana. Tajie ngoma tatu za Eric Wainaina. Eric Wainaina. Si muziki wote tu. Lakini sijui kama Eric Wainaina ndiye ameimba weko weko, but I don't know. Si zae Eric Wainaina sitambui bro. Lakini kuna moja fulani famous hivi, unajua? Sijui. Sawa. Wacha tupite basi. Ukipatana na Lilian Muli, what will be a first compliment kwake? You have nice legs. Yeah. Yo mwanadada na miguu zake. Inakuanga tu chonjo yani. Nadhani among the things zenye jamaa wake aliangalia miguu bro. Yule ni mtoto hata akikukanyaga unasema kanyaga tena na miguu miwili. Kenyans at Kenyans. Conscience aliingia Kenya. Mimi nataka kujua apart from Conscience ni wasanii gani wanne ambao unawajua wa dancehall? Hey, dancehall Busy Signal. Okay. Wengine si, popcorn. Okay, kuna wengi lakini sana nimewasahau because mimi si fan wa ninio sana. Sneakers ama boots bro? Sneakers bro, all the way sneakers bro. Ni utata hili. Kati ya Harriet Chimea na Saza Munga. Yupi anafaa kukaa kwenye marriage na nani anafaa kusmashia watu? Bana we. Watoto wote wazuri kwanza lazima niseme, lakini sijui unataka kuniweka wapi nikijibu na hili swali. Nani already yuko na mtu, tunajua yuko na mtu wake mzuri sana. Wanasonga mbali sana na ni kama wako kimoja tu, ni vile tu sasa hawajalalisha lakini wako kimoja. Harriet Chimea. Okay. Lakini huyu mwanadada Saza. Hata nishamwambia kuna siku nishamwambia. Mara si moja mimi nimemfikiria sana na nimekuwa na fikra chafu sana na chafu lakini ni safi sana. Hivyo hivyo. Hivyo. Mimi nataka kujua kati ya wa Jesus family unawajua? Nawajua Jesus. Kabi wa Jesus nawajua. Familia ya wa Jesus pamoja na the Bahatis. Ni gani unaweza taka kwenda vacation na? Nieri niende na the Bahatis. Bwana Bahati. Bahati ni mtu is fun to be with. Ni jamaa unaweza muongelesha kitu na anaweza like vibe yake in one way or the other is as good as mine. Hata kama kule nje yako na michongo lakini ni mtu unaweza kaa na yeye. Ukisahau vitu venye watu wanamjua navyo. Unaweza jirusha na yeye useme mazee twende to party, twende tufanye nini. Yeah. Maswali mawili ya mwisho. Ni celebrity yupi huwezi kosa kuview Insta story yake? Celebrity hapa Kenya? Ndio. Hapa Kenya napenda kuview sana nani? Jalango tu. Napenda tu kuview kuona huwa ana updating vitu si mambo tu na yeye mwenyewe. Kuna vile anaika life yake yenye pia na motivate. Juzi ukoona bana. Kafika kule mashambani na the big boys. Akaonyesha nyumba yenye alikuwa anajenga imemalizika. Unatamani tu kuwe na jamaa kama huyo mwenye anafanya kazi kwa uzuri. Tumjisoni Jalango. Swali la mwisho.
mm-hmm. apart from Canon, unajua kamera aina ngapi? Types tano za cameras. Najua Nikon. Hiyo tu, hiyo tu ndio najua. Canon ni Canon, Nikon, yeah, hizo tu. Okay. Hizo zingine XD cam, hizo kubwa kubwa za nini, lakini hizi zingine ndogo ndogo najua tu Canon na Nikon peke yake. Sisi urongo. Yeah. Mimi nasema thanks for your time, bro. Waambie kwenye social media unakupataje? Instagram Robert Ouma tu kama kawaida. Twitter Robert Ouma, Facebook Robert Ouma hivyo tu. Yeah. Razi bro. Nashukuru bro. Uendelee hapa. Tutapiga story, naona vinywaji huko umemaliza. Na wenzako majibu hapo. Ene mina sama big thanks yani for watching. Nerele ni kusubscribe kwenye channel yangu ya Madube. And of course pale Instagram. Make sure unafatilizia it Madube. Tukutane kwenye next show ya Profile Picture. Usikae mbali, nitakuwa na kuambia nana ambaye namleta hapa ndani. But in the meantime, tukashereke.